Halo, habari yako? Nauliza, hii ni kuiva? Hii iko thikarude? Ona, nilikuwa nauliza aje hizo TV zenyu mshangu wako ukuta nikujue. Hizo TV mliniuzia jana usiku mshato wako ukuta nikujie. No, si mliniuzia TV, I have even the proof. No, bana, sio ati niko na mchezo. Basi wacha nikuulize, nimefungua simu yangu sasa ndio nimeamka nikapata nituma 150,000 kwa nini yenu, ni ya nini? Nauliza, ni pombe? Ninunua pombe ya 150K? Kwani pombe gani hiyo nilikunywa? Wana nakunywaga tu bia. Nikaitisha kreti yako moja. Asi nikavia DJ atoe ngoma ya Diana ndio nikamnunulia Hennessy. Nilipatia DJ Hennessy mzima. Nikapatia soja kila mtu Jameson pilipili soja. Nani wait ati akiniletea pombe within 2 minutes, nikampatia ta nikamstrap nikamstrap na 30,000. Ati manager nikamwambia ni advance, nikampatia advance. Na mimi nikakunywa bia. Ati mtu akanifungia na gari. Baada ya vita nikamgopatia lao 15. Sawa. Sawa. Ni sawa tu ni kwa ni TV zao ni nunua. Doni ya biashara.